kitu ya kwanza. Najua nyinyi mnajua na nyinyi amuishi na mama na baba yako mjikuza, si ndio? Na ni it's because of circumstances that are beyond your control. Wewe huwezi amua kuwa na hao ama kutokuwa na hao. Lakini unaona huyu mama, acha nimuite mama kwanza. Huyu mama ameamua mkwe watoto wake awasaidie. Mko wengi na hana yule ambaye anampatia vitu ambavyo mnazitumia hapa hivi kila siku. So kuna tu wale ambao labda wanapenda kumsaidia kuwalea, wanakuja once in a while. Mimi naweza kuomba mumrespect, okay? Na kitu fulani labda mama hajaiwaambia na maybe amewaambia, nataka kuambia leo. Huu wakati maisha inaweza kosa kuwa mazuri ama kulingana na jinsi ambavyo unavyotaka. Nasikia? Na ni sawa tu. Unaona? Unaona mama ako na resources kidogo na machache. Na unaona all those resources ako nayo kidogo, anataka atumie kuwalisha wote. Na ombi lake ama pia najua pendo lake ni kuwa muende shule. Siku moja mkuu watu fulani katika society. Kwenye mnaweza rudi msaidie zaidi. Tuna kwenye msaidie zaidi. Unasikia? Yes. Yoni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ningewaomba usome, mshike kitabu na mikono miwili. Unasikia? Bila kuweka mchezo shuleni. Mchezo ule ambao unaweza uweka, ule ambao unaweza kusaidia baadaye. Inaweza kuwa football, inaweza kuwa singing, inaweza kuwa talent yenye itakusaidia. Si the playing or you know anything that is going to hamper your education, the success of your education, ama the success of your talent. Aya, kitu ingine, mkiwa shule. Mkiwa muna mko shule na wale ambao wako na wazazi, ama ambao wako katika maisha fulani mazuri. Iyo, ama hayo maisha yao, yasiwafanye, muone ni kama nyinyi mko chini, eti nyinyi hamwezi, eti utaka hivyo kabisa. Hapana, hamtaka hivyo kabisa. Ni wakati ambao mko na mali chache ama little resources that mama anatumia kuwasaidia wote. Hakuna, najua kuna time mama anaweza kuja chakula, leta chakula seme, nyinyi mtalala mkuli, nyinyi mtakula. Hiyo chakula, ama hicho chakula kidogo, mama atatumia kuwasaidia nyinyi wote kuweza kula. Kulala, na kifulu ndio muamke muendelee na shughuli zenu, unasikia? So, mimi nawaambia, I'm an orphan, niliachwa nikiwa mdogo, nikiwa class 2. Na nimesaidia na watu fulani ambao ni wa familia ama wa ukoo na wengine si wa ukoo. Unasikia? Na watu natumai tu ama I just hope their wish ilikuwa ni pia mimi nikuwe mtu fulani katika society. Pia nyinyi hiyo I think hiyo ndio bia mom anataka siku moja mkuwe watu katika society. I don't think mama kuna wish yote ya mtu kukufa hapa ama kuendelea kupata shida zaidi, si ndio? Hakuna, mama anataka tu pia kila mtu siku moja ajisimamie. Na kitu nawaambia, and I've always told you this verse time and again whenever I come. Kuna book inaitwa Philippians chapter 4 verse 13. Philippians chapter 4 verse 13 nasema, I can do everything, all things through Christ who strengthens me. Kama unaomba Mungu wa ukweli, Mungu atakupatia ule uwezo ambao utaweza fanya nao chochote ambacho unakitaka, as long as what is going to is on the name of God. Nasikia? Atakuwezesha. Haya, kitu ingine nataka kuambia leo, this is jaya wambia, ni mwambia vitu mini is jaya wambia leo. Kuna kitabu fulani naitwa Habakuk chapter 4 verse 2, hiyo huwa inasema, write your vision down. Leo venye unaona wewe ni mdogo hivi, haja nichukue example ya mtu, what do you want to become? You want to become a doctor. Now today, at your bedside, pali bede yako hiko, chukua karatasi tu kidogo, andika, I want to be a doctor when I grow up. Now you stick up. You may write it down and stick it where people are seeing it in the room, ama pali popote wendu unajua pali umeyega kwa box yako. Every day when you wake up, read that paper. Every day when you come back from school, when you get into that room, read that paper, okay? Yes. It will always remind you of your pursuit in life and what you want to achieve. And you just don't look at it and you know say I want to be a doctor. You put in the work. Eh? Eka bidi shule. Sahi lazima ni vizuri, ni muhimu upende biology. Kama kwa high school, muko primary.
anza kupenda sana. Hapo napenda sana. Anza kupenda sana so kinda high school utapenda biology na, na chemistry na physics. Because those three subjects, those three subjects ndio zina make up science ya kusomea kukua daktari. Haya mwingine wewe unatakuwa lawyer. Wewe unatakuwa lawyer. Unaanza saa hizi. Just write your vision down. Where you can always see it and it will always remind you whenever you read it that I want to be a lawyer. So I should start putting in work, putting in studies and linking up with lawyers when you wanaweza kukuinspire. Unasikia? Atakuambia kwa nini alikuwa lawyer, nini umuhimu ama uzuri wa kuwa lawyer. Na kuna kitu haiwezekani. I was homeless when I was a first year at the university. I think hiyo nimeshawaambianga. Mimi nilikuwa homeless nikiwa university. Sina pesa lakini nimeamua mimi naenda shule. My lecturers paid my school fees. Kama venyu mama zaya nasaidia. Wengine mko, you people are not related to her. Just like I wasn't related to my lecturers who mentored me, paid my school fees, and ensured that they helped me in whatever way they wanted to help me get to the company I wanted to work with, okay? This should inspire you that hakuna kitu iweze, hakuna kitu iweze kani. Me, that's one thing I want to tell you today. Hakuna kitu iweze kani. Sasa utakuwa na njaa, labda hujakula jumu kwa wengi, na chakula ni kidogo, ila ambao umepewa. Unasikia? Lakini, even though that food is little, you are not going to feed on little food forever. Let me tell you, I want to be honest with you. Mi nilikuwa naishi na watu, sikumbuki, most of the time sikuwa na shiba. Na saa zingine tu nilikuwa naamua tu kukula kidogo. Unajua ukishi na mtu, utaki kushiba sana, unaweza choma, si ndio? Hey, I don't remember the number of times in the shiba. As in, hata sikumbuki. But most of them were good people to me. Some of them paid my school fees. Some of them, you know, brought me up after the demise of my parents. Na ndio maana nimekuwa mtu leo. Na mimi hakuna kitu iwezekani. You want to be a doctor and shoot for a higher price. Shoot for a higher goal. Shoot for a higher vision, okay? Like wewe unaona nataka kuwa daktari. Wewe unaona nataka kuwa lawyer. Those are the goals. And any other that you want to pursue. Hizo ndio vitu mnafaa kuangalia kwa maisha. Mimi kinaambia leo, and this one I want you to put to hold this forever. There is nothing that is impossible in the eyes of God when you as a person has put in the work and the and everything that is needed to pursue that particular thing. Unasikia? Eh, saizi usiangalia ati unapitia nini. Limited the challenges mnapitia. Hizi vitu mnaona mnapitia saizi, kutopata chakula kutosha, kutokuwa na nguo, kutoenda shule ile unataka kusomea, kutoishi ile maisha ambayo unataka kuishi, na yale yote ambayo mnakumbana nayo. Those are the things that make you stronger for the future. Someday when you are old enough, when they come again to hit you, you'll be like, ah, mimi hii kitu nilipitia, hii ni kitu rahisi sana. And you will have learned how to maneuver utoke kwa hiyo situation. Unasikia? Basically your challenges are the building blocks of your success. Unasikia? Na mimi will be so happy ni siku moja nikiona nani amekuwa daktari venye anataka, huyu amekuwa lawyer venye anataka, huyu amekuwa journalist venye anataka, na mwingine amekuwa whatever they want to become. Unasikia? Mimi napenda wote, I pray for you, I pray for mom. I know you don't have enough things. But there's a friend of mine who gave me money to bring you some stuff and I brought them. And let's pray for people like him who always come into our lives and use one of us or all of us to continue supporting us for us all here, okay? Yeah. So mimi nawashukuru sana, muendelee kushukuru Mungu kwa huyu mama. Muendelee kushukuru Mungu kwa maisha ambayo amewapea. Na just work hard. And na usiingilie kwa zile vitu ambavyo unajua itakufanya uache kuwa mtu mzuri. Kuiba, kutokuwa disciplined, kutofanya vile ambavyo mama anataka. Be her as a child. Sawa? Na wewe utasikuwa utakuwa na gari yako. Kama unadhani haiwezekani hawa watu wenyewe kuna magari ni binadamu ambao has the features you have. They are not extraordinary. Unasikia? Wewe siku moja utakuwa na nyumba yako pale South City. Siku moja wewe utakuwa mwalimu, siku moja wewe utakuwa ile ambayo unataka. I'm telling you because I've been where you are, homeless. Some of you have not been homeless, you have a home, just as children. So I was homeless. Sikuwa na pahali mimi.
You people have a place. Work hard. Nasikia? Na ukienda shule ukiona mtu anafanya anakula vitu vizuri kukushinda, anavaa viatu nzuri kukushinda, akona usijali. That is their time. Yours is coming. Yours is coming. Siku moja utakuwa unapigia kelele hapo Ruaiwe ama hapa hivi Mombasa Road na gari kubwa. Utakuwa unajiuliza kwa barabara, eh? Uni mimi kweli? Yaani utakuwa unajiguza, uni mimi, yani ni gari yangu. Unaenda airport, unataka unaenda kwenda US kwa business yako unajiuliza. Uni mimi? Unajichuna kama unasikia uchungu. Huyo ni wewe. Inakuja. Work hard. Work hard. Ama pilot wenye wanaendesha magari, wanaendesha mandege. Those people who spin big cars, big whips, eh? There were some of them were down, were low. But today they are doing that. But above all, seek the kingdom of God. Hakikisha Mungu karibu na yeye. So that when Jesus comes a second time, even though you have achieved so much, that will be nothing. So that you go to heaven with him, okay? Nashukuru Mungu for you guys, na mbaki na amani. Always continue working hard. Know that everything is possible with Jesus Christ, as Philippians chapter 4 verse 13 tells us. Okay? I love you so much. Yonde yangu pekee.